Samia! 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 Umekubaliana saa ngapi? Na mbona umechelewa? Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa. Si unajua tutatumia muda mrefu kufikia duniani. Lakini unakumbuka baba alivyosema? Nakumbuka ndiye. Tuje duniani, kila mtu amtafute binadamu ambaye atakaye kuwa mwenza wake wa maisha. Sasa nenda kamtafute wa kwako, nami naenda kumtafuta wa kwangu. Sawa. Nimemuona. Wangu na nini? Nimemuona kijana handsome anayenifaa katika maisha yangu. Hata mimi nimemuona mwanaume mzuri ambaye naisi kabisa atakuwa mwenzangu wa maisha. Samira, huyo ni wa kwangu. Hapana, huyo ni wa kwangu. Elimu dunia. Elimu dunia. Elimu dunia. Huyo ni wa kwangu, mimi ndiyo nilianza kumuona. Huyo ni wa kwangu. Basi sawa, kila mtu aeke kifaa chake cha thamani. Huyo binadamu atakaye kiokota, basi ndio mtu atakaye kuwa naye maisha yake yote. Sawa, nichague zuri. Sasa hivi Halima, Halima, thank you.
ulimwengu wa sasa. Unahisi ukiolewa na mwanaume wa aina gani? Hivi wewe ni binti wa aina gani? Nimekuacha tangia asubuhi hapa, hujafanya kazi yoyote, ndani kuchafu, vyombo vichafu, hujabandika hata maragi. Nimechoka, najisikia vibaya. Umechoka lakini nguvu ya kuperuzi unayo. Hivi kwa ulimwengu wa sasa hivi utapata mwanaume wa aina gani? Najua mimi sio ndugu yako, mimi ni wifi yako. Nakwambia hivyo kwa sababu we ni mwanamke kama mimi, na utakapoenda kuolewa utakutana na majukumu kama nilivyokuwa nayo mimi. Yaani naongea na wewe unaondoka, si ndio? Unanidharau. Sawa. Vipi? Mbona unalia? Nilikuja na ndugu yangu kuja kuchimba dawa, ila nimekaa hapa muda mrefu, hajarudi. Mimi sasa atakuwa amepotea. Ah. Sawa. Lakini hili eneo ni dogo sana. Sina kumpoteza mtu kabisa. Alafu mangu mimi ni mjumbe. Tuondoke. Najua kitoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa. Ndugu yako atapatikana tu. Maana hiki eneo ni kidogo dogo sana. Ndugu yako sipotea tu. Alafu ni mtu mzima. Hawezi kupotea. Fanya twende. Yanyuka twende. Yanyuka utampata ndugu yako, usilie. Ah, za kushini. Salama, vipi? Basi uko poa? Niko poa. Haya, basi asante.
Bibi, mbona Halima Simoni yuko wapi? Atakuwa katoka. Katoka kaenda wapi? Mimi nimerudi hapa nimetoka kwenye msimsi zangu nimemuuliza maswali hapa kakasirika kaondoka. Kakasirika kaenda wapi? Kaenda kununua boti kakuwa hapo leo. Yaani mke wangu wewe naye malezi sijui amekushinda. Au binti, huyu binti tunatakiwa tumtazame kwa jicho la kuonekana au sasa wewe unamwachia mtu anazurura zurura saizi usiku? Si jioni kabisa saa 12 aanze kuzurura, wewe unafikiri nini kinatokea? Na nisha kukataza kabisa. Tabia za kumwachia Halima azurure zurure kama mbwa ambaye hana pa kulala. Sipendi. Nakwambia kabisa sipendi mimi. Hichi kitoto mimi sijui nikivunje miguu. Yaani kinakaa hakina kaba, yaani hakina hata habari hata kikae chini kijisome. Mbona vitoto vya wengine naonaga vimekaa vimetulia saizi vimekaa na vitabu vinasoma. Au chenye hakina ndoto za kuwa waziri. Mama ana Mkapa. Hivi mama ana Mkapa sio waziri? Alikuwa ni mke wa nani? Wa rais. Hata atirisi, hata kama mke wa rais. Pia kama nakwambia iko siku ndalipasua lile. Lakini ni kakake natakiwa umwelekeze. Mimi ndamwelekeza kwa vibao. Mimi hawezi kunichosha. Subiri. Nakuja hapa. Na kama akija kabla sijafika, nisimkute huko ndani. Nimkute hapa aninipe maelezo ya kutosha. Mpumbavu. Lakini usimpige. Usinipangie cha kufanya wewe. Karibu. Pando nyumbani. Karibu kaya. Asante. Sawa. Bibi mkubwa hayupo. Nyongo mzima chaji. Ila wanga tuwe kwa jirani kwanza. Nakuja sasa hivi sawa. Kwa huru kabisa. Mpenzi wangu Sayumwe. Hatu. Kuna hai hai kama hivyo? Amna, nimetoka nyumbani hapa. Naambiwa nani Halima yupo. Kwa hiyo sasa nikaa napita huku mtaani na mtafuta. Hapa nawaza kwenda kwa nasia anatoka na bwana fulani hivi kanaitwa Kamaguru. Pena dadako mimi nishakutoka. Kila siku nini? Sasa usipate yule mtoto wa kike anahitaji uangalizi. Alafu saa hizi mtoto wa kiume ni mashawishi. Sasa washezi wakaniharibia mdogo wangu ngaja nikapata hasara. Tena palipo nimekumisi mpenzi wangu. Umenimisi? Umemisi show za misomisono? Hamna. Ujue tatu hata misa mtamu nakuwa na kumisi. Lakini sasa, eni sasa hivi kichwa changu ujue kama kuna nyuki wanatafuna umu ubongo, eni kichwa changu hakiko hata sawa. Ukweli tu, eni na matatizo hata matatizo mwenye afiki. Matatizo gani? So najua kapikipiki changu juzi karigonga. Mbona sasa kako kwa fundi kule. Sasa cha ajabu ananidai 23,350. Sasa mimi sina hela toka juzi naangaika. Basi usijali mpenzi wangu. Hiyo hela mimi nitakutumia, hela nachotaka uje nyumbani jioni. Ili ni mradi tu nafika jioni uje nyumbani kwangu. Utakuja. Na nipa sasa hivi au? Nitakurushia kwenye simu na wewe mbona kelele? Basi sawa. Wewe nitumie tu muamara. Utume na kutolea sasa. Leo hata usijali mpenzi wangu. Nitatuma na ya kutolea, ila ninachotaka jioni uje nyumbani kwangu, uje kunifurahisha. Nakuja. Basi uje. Eti? Nakumisa. Utume sasa usisahau. Wala usijali, nakutumia muda simu lakini ukifika nyumbani tu nakutumia. Sasa utume kwenye ile namba mwisho 33. Wala usijali nitakutumia. Mimi nitatoka Jamali Dawe. Wala usijali nakutumia. Ndakutumia sasa hiyo hela shilingi 23,300. Ndio utatumika kama ng'ombe. Unatumika uchubuke alafu mbaya zaidi sasa kile kidada akichoki. Akiamu. Yaani lakini bado. Sasa mbona mimi mke wangu mimi kuguza kidogo anachoka? Au nani? Au haya.
huu mama siuke. Mbona kupiga simu yako haipatikani? Mungu mzima chaji. Vipi? Hujakuta mgeni wangu hapa? Mgeni? Eh. Kuna sijamuona mgeni. Alikuwa amekaa hapo kwenye kiti. Amna, nimekuja mimi hapa nimekaa, sikumuona mtu yeyote. Masiara bwana. Ndio mtu aliyopita amemwacha mgeni wangu hapo, nikaenda kumcheki bibi mkubwa huko. Mbona mimi sijakuta mgeni yoyote? Okay, karibu ndani. Mwanangu mimi hapa Maguyu. Sitoke nje mwanangu, tuzungumze mara moja. Oya, sina mbegu kwa ndogo alimo mundani. Tofaki chukweta basi. Babu, mda zake mkutana naye hapo kati hapo. Yaani mda wote anaingizana aje kumcheki mdogo wake. Yaani anakuja mbele mbele. Kama yuko mundani fanya mpango mtoe. Unamjua mwenye jamaa alipokuwa kichwa cha kibovu ile? Haiji nakuelewa. Baba ameshakufikishia taarifa. Mwenye jamaa unamjua kichwa cha kibovu ile? Akija hapa atakuwa mwingine mwanangu. Haiji nakuelewa. Baba ameshakufikishia taarifa. Sikio la kukutana kukuta ukasema kwa nipa lawama mwanao. Ndio hivyo mwanangu. Baridi. Askia. Askia basi wako wanakuja. Kwa hivyo nguo haraka haraka tuondoke sasa. Sawa. Na vaa nguo haraka. Sasa utakotoka nje uchi. Ndio vaa tena. Ndio vaa nguo na nini? Chupu tunaacha chupu.